كوزي واتوكو فولمنغو هزناو زونتي بيا هاينا مالانيكاو دمجونداو دورينغا وسكويما وحيري نمبوشرياني نمومبليني دو هاينا مالانيكاو دمجونداو هانيو تيبيا وانا واهي جوز القمر نغويان زيكي نغوانونو نسويها جديد غامينا مكسودة مهمو هاليسالي سوسكواليلو بل نجو جيبا نجو جيسا نجو لامو وانرو وزيتواني وايليوه ورامبوه يبا على الحقيقة تيلاك تيلاك ايو امبو هنري هنامنا ايكاو دوياكو جيباليا هاروما لبانغوي لكي ولمانغو نون دي لبانغوي لاريزو سوسيو تيونو او لاو سيكواليلو نموانبييني بال Hanyo tipia usikuwa lelo, e mesaji ya lelo, mesaji upando mwana. Nga mwana hodi uwoni mwangu. Ti ya yedirapo, ya hejuzul kamar. Bal, idungwa kwezi, ni mwishimiwa, mtukufu, alankid, Uthman Nazal, raisi, wahe dawla, ya Comoros bal raisi wahele bara la Afrika izona bao na mwangalie kwezi mtu watukufu mwishie izwe kaudo na bao hanyo tipia nami nga mwombo mungu ya mwetsi na muu yetuwa bibu wahetsi ya hatu tizamba nga mzambo Isawe ndo tuwabibu, urujilu ya mihima ya hatu, wetina ukana, rihati karne, yarnikao, izaladhimu yarnike, neti ya hatu, iba sauhe, neti ya hatu irenge, isharafa, shahayo, hamade zeti, zipepe yao, haruma ule mengu, wa matwaifa. Balinga mjo shukuria, Ezembawa za matangazo. Za jihati. Daima midrar. Hawishia. Izo nambao. Hawzitamba za haruma ule mengu. Wa matwaifa. Haruma hawa. Ya amani. Na unyongofu. Wetina ukana. Ritoza mdu adabu. Yesanga relo ukaya. Hedera jarahonda. No tukufu mnyezi mgu ya rinika. Gasi na akili, na hikma. Ristehi, yenti ya hatu. Ristehi, iraisi wa hedawla. Ristehi, yedirapo, nile jimbo la toifa. Yavo mimi, ulionga muamini ze fikra. Zahemu wa hedawla, mika judea. Yavo, na mbesholo maraba. Mbawa matangazo ya Shen Libre de Comor. Mbawa mbaba mzadze. Haruma unyongu wa usawa na umakinifu. Homa mzadze hanifa. Nishukurie mbawa ya matangazo. Ya habari za Comor. Utina udiwa za zimbawa za matangazo. Zonti pia. Hamadi mbawa ya matangazo. Ya RDDC ikawe tendelwa ni bwana Fakhidin wa mdadabi ikawe makazi yake nga virao hiyo Ulaya Faransa haruma estilo ya Macron yabodu mwabianukana kwezi mtukufu Sidina Rais Azal Othman usoni mwa uongozi wa mzadze na barua mwando bibi ambar ngamina le barua linu ngamliveho Sena mbuwe masishio mwishenro.
bakomo rizona bao yesa museka mtuishia bandu ya hanyu ngamwa mbao hanamna iro jina ikihama valala mashangazo na yabo hema hanuloni yon mtio shangaziwa nikio ngamioka ya mdu ya ndreme nikoze na meti kwaza shakio lokal na univi ya tamba vahanu yabo tikaza na behendu kwaza watukufu uksim billa ngamstehi yenti ya hangu ngamstehi libavula hangu ngamstehi umjiwa hangu na uvama na ushangiria na uhimidia wazima na uthibitifu wa zakweli wa usisindie amani hojuma ze fikra mshinzi zahe mhu wahe daula sedina rais azal uthman ni sirkal kamil ngamwambia ukaya tosana salamu mguna mtukuzeni rikane muo riwone izo mazichanziani ni zabaki zibasauhe eti renge sura yao ngamina tsihu bwa komori ndraru hada ne takriban sifanya video van e video yo ge pepe yao haruma ule mengu wa matoifa bal ngabu wanru wafanya hama wandundu mao haungu wanshanga zao haruma wakati kao tambeza kweli wetina ukana situweza mbu adabu ya weka ngabu wanru wadungao malingo ya wanru wanzoa sababu isheke situweza mbu adabu na mrejarme video mishezo na haba mtifanye namna za ukana ngamnishanga zao hama kalima yesa sina urejei ningoni harume makalima hangu ya usisindie amani ya hentinu no usawa no mdungano haruma zaazma zahe mhu wahe daula sedina rais azal uthman tizaba gamzabo na vunga mambioni ni mapulwa harinje mtahitila kimumwe na msane mjanyo kume watipuze hata mzima yabu beka wadu anzaba je mzima yabu emisio ya hanyu kena ukiri yabu emisio ya hanyu ngejore jaini ngwani shabu eseka mja kume gam aminu kane yo mihono minji yabu ngejo kiri wakatema atu ya hangu yabiru mbavi anibu njie nkode harumezi ungo zangu sheka mja mzima hauwa ili nga mwambio nindro sina umremani sheka mna ushinda mnireme yesanga mwamini ya matu ya hangu mtionekari tikaza miwani mtionekari tikaza miwani ya vunga mwambioni ya ukanyinyi mapulwa harimje mni uwe bahari tambeze kweli nga mridi zambe ridi zambe ekanga mjoka uhanyonga ngena muhenyonga shamti jitrompe mjamzima zami tina humremani tina humremani shanga minakini hena mnani aminwe matuwe hangu ya ukayabwe misu anyuke na ureusi juzi tiparwa watu kufa komori yeni merani para 325 19 38 hauzi sakaya watilaki saba midae baiga mwanzoni hambia ukana fanya video hambazo anzo hambe shafahamu tena mwambo kafahamu utivumbue Mufti al-Jumhuria. Saba mimi mvumbua Mufti al-Jumhuria hanamna ya amani.
mihumvubua na womba mnyazi mgu mgu ya nze ukana zile razinu kujihundro harumaze nyumba za mpevoni kama mnyazi mgu avenzi yesa muftil jumhuria tahir bin sidi maulana jamalul laili olam baba olam jomba olam bae wahejuzul kamar yabo sika urungo za wanama ya kayoti njema homdwenda menrongo itongeze lelo ya tietashi ele zina la mufti ljumhuria wakati kao mnyezi mgu hamlekeza nasi rishukuria yesangara aminu ya ukana sedna al mufti tahir bin sedi maulana jamalul lail mgu na mrehemu ya mlaze wema haka ushilizana no umma wa hejuzul kamar sibahi haka fundi wahongoza hanau zinji za kiustaharabu bal sika humjua haka ujua ya nizaya sika hundane mlaulia wetina batabu na minga mwambo mnyezi mgu mgu ya nze ukaya ujihundu wa rumaze njiba za mpevon ezi nyakati zimu kama mnyezi mgu abenzi shabu wa Komori tizamba latibangano mtijoelewa nai tibehe mesaj tambia bwela lhadi karadhi batika uye shira minawe ema hozaka uhurema ukaunambia lelo ufanyilwa nrungu wawo shukuria shautende utanganya hana wandu wade yao wanzote msajaja watebaya hosoni mawala mrika wa urende nrungu wawo bazo tinjema alafuwa tukufa Komori mwesenga mwandu za tuwa elea huzitwani hao waja watangaza ukana haritide ya sedil mufti ngamina umakinifu tena na uthibitifu ya ukaya jajo paro hata jela ule menguni humvumbu anayi balinga mimru wa ukana ni pare wandu msirini wambesheye fatiha nyezi mgu yazidisha umlaza harumaze arumi njema nyezi mgu anzeke ge harumaze njima za mbevoni alafu sijati jua ya uka elhadi wanama hele jera lahe hambu wanama wa humja mtuje wanama wa heha mavu mazime jiwangu wanama wanzani wa humji mtukufu wa hahaya mika jude ya mji mika jude ya mrumu wangu mika jude ya hata mwanashe wangu shamiwa amba Ezekweli ya ukaya utende nai bazinu tinjema yesaka ngondo nai getuengeza maraia wasafie mwae daula na bosi siranzawe mwae daula usabuzi karna ujiviwa alafu niparwa balu onruwa warduwa roha waunumgumu mtuje tena wamambia ukana hariwa ntaha wa niwe ardi tena waunumgu mengoni mwema zimeji wangu kwa jaka ujwa kawala shimeji wangu wambanga artahambu kwa mba tilaki rimwe ba gudongo vumbu wa elhadi na vumbu wa mufti ya wana bia utena ukana hari usiku njofu mba mufti mguna mrehemwa mlazewema hana bia ukana hari nga mjona bahinga mambo hemaste ya hangu netsi ya hangu hemaste ya hangu na sedna al mufti tuahir bisedi maulana jamalul lail wa mga jo mrehemu mgu ya nzeke asa harehemla nyezi mgu ya nzeke gyarumaze njiba zambibwani hema haba ya he ni sharafa shahe shaheti ni mahaba ya he no mjiwa mtuje si utanganyashwa tipia wana wa mtuje ni lejera la hambu netinu haumobele ya duwa
yabuki wanzu nshangaza. Harumale fumvulo, gamuhambe ukana, kuna hushangaza. Ekati juwa votasi, sababu mguna rehemu mbaba hangu mwenye huzaya. No umma wa mtume, mguna rehemu na Saidina al-Mufti, Tahiri bin Saidi Maulana, Jamalul Laili, mguwa mlazebwema, hoji mlifu wa umma tuwa mtume. Alafunga vandu wa pulwa, wa Komori. Haruwa joni tahe, waniwe. Gamuhambe ukaya ntuwa zia, Shawati jitrompe. Na wajewa kume, wajewa nitahe, wamengwa ni wao, shawati jemzima, hauwa ili, beze misio za hawa hizo, kazina ukiri. Irdini mambieni, ya ukana, mimi kajiudea, hamabda lagwa. Yesa mimi, gamjua kambu kado fedha himji. Njajo subuti ni deo mji mtukufu watu jini. Njajo subuti. Wala njajo subuti ni deo zamana ito kayonti. Mumjini tu jini. Njajo subuti. Heze na uzonti pia. Ramrumme, ramrumshe. Njajo subuti. Watukufu wa Komori. Sheka nga monokana. Yenzi ya wabirao. Tindio wabirao. Ngejo sababisha. Ite kodo. Ima nise eti, gamjua rongoza hama stehi. Gamjua rongoza ha adabu, ya ukatijau. Mika jiudea, mrumbaba, hama abdala agwa. Mika jiudea mrumzadze, hama abdala agwa. Mika jufedahimiji, hama abdala agwa. Izozo haramu wa miju. Izo mimi, izo haramu wa miju. Alafu, amojoni mabieni, ni mashele zizeni, ukanywa nruma pula, ya bunga mabio, lebavu, lejera la yambu, no mjua mtujena zaliwa, nelejera la heha mavu, no mjim tukufu wa hahaya, ikao, dona lola, ya ukaya, na mkemakini, harumale sualalini. Bamimi, sina ude ya mdu. Sina ude ya mji. Njaparo ude ya mdu. Mwunjavanu, siwangana wakati, na mine daula mavajani, wanzao wa safihi, watekodo harumayati, miwambia kati jau. Tirdisi zaba, ya ukahaina mdu jotu wa msindanu. Wa usafihi ya ti, gamjore gani mbahe. Shaa, gamina limiti. Isamdra tukuziwa ni Mwenyezi Mungu mikaji msafihi wa Komori. Alafu ekamisha ti ulwawa shade kawa jakume. Ah, dekawa jao kume. Wa Komori. Dekawa jao kume. Shekawa jamzima huwa ili emisyo hao kena ukiri. Gamina nuambiao. Irdini wa salijizeni wao. Ya ukatuwa sati waono. Balga vya nipara. Yafanya hama balangu nshangazo. Omongoni liyo. Ni mahan liyo. Ntiwa mdu ndindrita. Ntiwa mdu ndindrita. Osoni maizu na bao. Haruma amani. Na mshirikiano. Ni mahaba henti hangu. Alafu mboa hambu. Ikati uluawa. Mboa mtuje. Mboa hamavu. Mboa haha ya baraka. Ikati ulawa, shade kawa jakume, wawaruma ni elhadi, hontujini, waje wa niwe, bahari taba ukaya, welha, tihaki mba ukavavo, vanu kataba elhadi, wallahi uksim billahi, na mjohu muzisa, uo, si uhadisi, rika uhadisi, ezetabu za kahumrema wakati, wa direktari mwamba, rika upartaje susilemina. Mnyezi mba jaja ilia. Wabewa direktori yavo. Hamtukuza elhadi. Hamnome. Hamnikana na nrungo zinji. Elhadi. Utende uchanganyi hana wanru. Mdosa fihi. Ha? Ule ahurenda njema.
bala hata mimi zo undenza wakati ikanga mono zekla hizo namna za piege bahitike o andu mapula mtijewa hili zemi tina mtahani tina mtahani wala mwambio ni katina urema hata mru sheka mjawa hili kaba tujo shinda ni kome uso abo misu hanyu kena ukiri shatika ujawa nje nzambe na minga mi makini ukanywa andu mapula mjamni uwe na abwezo nzo na ushahidi ekangu shindano zenungo zenu gena ruhusa enda shitaki nero konfukasyo balga mina hata vokali ziluarimo telefona hangu gamina vokali gamina nuwa nruwa nambia ya ukawa nruwa uende wawambia ukaya wanta hao wambia wandu timzima tuwali tuwararu bahimi imi mikado tataya mitina utataya jabdala agwa yesezo nambao mtuto za mji adabu mtuto za mru adabu gama morongoza usabuzi ili wakenamna ya mdungano haruma namna za unyanya haruma namna za udhamana wanikiwa haruma namna za ufaindisha le toifa zuri zani hatiban sina ujua ude ya mji jendo nji ya magarini ja abdala netataya na minga manzo ndo zunguha ni waneti ni shilizani no wenji wa henti yapo mika jiude ya mru sina ujua njaruma katikati ya gri ya vitritete hamabdala agwa sina ujua esenga maminukana mimi wa utajiri wangu demiji ya hengazi jayumu doana wa hengazi jayumu shaa nga mjuhu wambia javukati zamba emwahe daula miumbama miumanza esirikali miuyanza yanti angu miuyanza sheka ngabu mzima yabu na wanakangu derape isababisha jewa njie baya ekati mpara apeli normali hajusa nga mjuhu wambia hanamna ukaya zerungo izo tiaki sheka kajajusa sifanya apeli hata kajajusa hezi hazi aloni zo nga mjua hujaruma lebangwe la dunia universite njeni mrongoze hanamna ya mastehi hanamna ya adabu alafunye njima kaweaze mesaji nga mina akini ya ukaya njajo subuti nivumwele zina la mufti nai njajo subuti ya vomri mjuha mfanya na delegasyon Njemo ni sekanari ti side ya mufti. Ngena mrenge video na ya mufti mwicherone. Baka mna unra hata baba hanu. Njajo subuti ni vwele zina lahe na iranzi. Njajo subuti. Yisa ola. Ola mbaba wa henti. Bal. Ola mbaba mumji wa mtuje. Ola mumtuje. Sednal mufti. Ola mbaba wa henti, arne mumtuje, nguna mrehemu ya mlazewema. Alafu, amambioni, ya ukaya, mimi nchua ndo tataya, ya vunja jode ya mdu, nga mjombe sabuzi. Ika mdugu shidano, ya vunja nugaze prosaduri, ya mbeti mkaza rabu, nga mjohene ni malana jonive. Votila tabatabu, shaa, mtini pare, Mfanya mwanga mnishangaza wao. Ba mimi kajiude ya mji. Mimi kajiude ya dhamana. Ntuanza ni kijabdala agwa. Ndo safi imiji. Ntuanza. Ntuanza ni kijabdala. Ndo ni ya waduwa zaze. Ntuanza. Ala utika utani mambieni. Ya ukaya. Nyo kume. Dairosa wa satiwa unona mnaenu. Kwa jaka unijua. Wabaliwa. Wajoka woni suami ukana tilaki dami, bahi tilaki dami. Sena tina utataya. Yesa, tina ude ya mji, tina ude ya dhomana, tina ude ya mrumbaba, tina ude ya mrumzaze. Shatika tibanu, hema stehi ya henti, haruma zanzima, zahemu wae daula, no usawa, no mvukusho, yeti hangu.
maksoda abili nga mwanzole barua lini bane mbretsi katamba sina kado mvumbua shanga mumwambio lelo ya ukaya hajimba swalihi huzamba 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 na hajimba swalihi kuna ujua ujifanya ukana bala siwa nyanya hausiwa nzani alafu udohima wekaza ema autorite nsinu ndrabo na uamenya na uasafia namna za kiupeu alafu do jireserve ukana eba vala eba vala aa izo unambia mimi ya ukaya ya buwazingara uzingara ngebidio haina usiku udosafie daula bajimbe swalihi hajimbe swalihi izo unambia izo unambia bajimbe swalihi shaa juzi haina mru haelewa ya video wafanya wanrua elewa sidezenda bo hambabahi wanrua elewa ukaya hama ani tsirokana woni so wi bana zondabo shanrua elewa kana hurumilwa huja kanje zarma zendabo ulo juma usafiye tsi ni madhoma na hetsi alafika tsano ambe bo ajimbe swali ya ukaya ikamba mimo yanyu hao mimo zanu wao shami minga mina faliki yangu detsi yangu ne mahe daula ne serikali kamili alafu ajimbe swali hi ngwa mungu haruma daula wa haki yo haki nda huu ne zendrabu wambao do uvati metika ujenjenu ambe kwa ajimbe swali mtuve sabaru wade amuve sabaru wa fubi haizo anambia ukaya ya wazingara haina usiku ngebidudo una kreyesho ya usafihi ema autorite wa hentini alafu juzi zendrabu wakambiliana na muniri bajimba swali ivanuwa nzuka wewe ngojuju amba ndrabo hau hunde nronguwa mahalani ikavo sisi karneka usinda rajwa ukaya zenu kwa hajimba swali amba zinu zinu ndrabo hau zinu sababisha mahalani kadha baira nzurambe ukaba hajimba swali kutujua mfaliki ulio kutujua ifaliki ulio shale elo tile ni bambu wao lebarua na mwanzoni wambia nroka izindrabu ambao wanambia ukangu julu kajuma uzamba majimbe swali na mwambio kayawe aretila miziki ba wanrujo saza wa Tanzania na ungo njio utuzandrua dabu wesafihi wela huwa wajireserve kana eba vale eba vale aa tijau sisi garanzao etia hatu aruma namna ya amani izoni zara atarma leba ngolinu usawa na usabuzi shari mambiani ukaya ekanga mambia unrabo karna ujwa mbuliani zendrabo zahanyu jaisonge zoana hatu warithi ndrabo nanyi alafumu rukana kaptina zohaba ujata abasa ngotaho edi maskini ili hunde ndrabo wambe shanga mwambio bajimbe swali kaye aretula miziki eka kutujistehi wababa ulonuo kutujistehi wakabidu wala sheo kutujistehi wakanga ona wana ngo lelo shango njio safi yeti ngo njio safi madhoma na yati ukomeye eswaro fasa yeti wazikabo wewe ujiko karma kadroma nga muhambe ukabwa jimbe swali ngo jojonjo mlwa hama kalima uchijomba ukana evanu jau aa isaze ndrabu wamba o wanrupia ngwa joka ngwa mwendrabu alafuwa vaha ngwa tsao namna za edi udoni kwa ndrabu werenga wale kaza jau wamba ndrabu nungo tozi jua eka kutujwe faliki wadunga waiwania waratina mwena uvati majimbe swali
Benge muhambe ukaya na sikaze abu bajimba iswali. Isomo ngwa uliyo kutimo ngwa ukaya uhunde moto shababi yamba utoza adabu hamade ni amna utoza ndo adabu. Kuti isomo mbaba mwana na si efalikiwa mba udungu ngarujuao enamna mba udungu hajimba iswali he. Ranti tujo tonga emna nyungu rijusa selfini ho. Jerkane namne karonana homa zihoni haoma jilisini. Rijusa matura ngaliane. Weselezo hamba pia wajimbe swalihi. Utijo janti abo na utuza nradabu. Haya. Yavo watukufa Komori. Sikana makuswada muhimu. Na kautani mambieni, isa emudiru lama wa RDDS bana fakidin. Hanambari sembabileji, sishia na mguna tukuze ya RDDS, isa wanika utukufu, mengonima maporto parol wa RDDS, gamjida ile ya ukana, gami mengoni, mwana chama wa SRC balti lwanjia lelo lwandi SRC ngami abata lelo shanga mwambioni ya ukaya mika jude ya mji mika jude ya dhomana mika jude ya mbrumzadze mika jude ya mbrumbaba Bakomori isanga mwanzo njeni juwe nende tujini yabo njajodea mbumtujini njajodea alafunyi wanruma rumane lhadi mje mni uwe batabaze koli ngena mje shaa mtije waili wala mtije mzima babwe misu hanyu kena ukiri tika ujani mbrigani mazahiri wa Komori ya ukekawa je waili wa mzima ya misu hanyu kena ukiri na mitina urema hata mri abu shaa wajwele wa ukaya mtina machomai. Watujofikiri kanga yuma ibari nchika za miwani. Ya yunga yumema. Ya yunga yumema. Na minga mina jasadi. Shale jasadi la hangu. Tila wana. Homo nzia nina indini. Ah, tijau. Ya abo. Timambiani. Nima nipara lona ze vukali za hanyu. Nima kaubaluwa mjimuwa ni swami. Mniwono. Mishababi hamadani. Sha. Na minakina ukaya, ya juka untaha. Ngujo ni parasa mtuje. Mbaja la elhadi, wangujo hanguwa haya. Nguhujuo. Hajua wangu atakado ndaru kado nne. Haja. Timlalika wangu kado ndaru kado nne. Harumanamna za wanzani na unyanya. Ya vole alukati mbakara ati. Wati upeu. Mweshelenyi mapulo harim jemniwe. Jemniwe. Alafuka mtina rugo zuhanda. Gambo hari wado mufti njajo paro subutinde sedil mufti njajo paro yotitwabia na hanio mimi miti abdalagwa mimi nyobatilaki miti abdalagwa abdalagwa de ko subuti ide anduma baba na anduma dzadze ide ya madhomana isafi miji sha mimi mihanzo wa baba hangu, ni wadzadza hangu, ne miji, ni tia hangu. Iyo na mke makini. Shatika utani mambia enukaya, na mjanyo kume, ba, do misu hanyu njo ukiri, sheka uja mzima huwa ili, kena ukiri. Irini mambia enukaya, mreti, bancha ushangazi wa hama kalima. Ya watika utani zambe, hajimbe swali hinga weyabu. Gweshio izona bao. Ya ukaya, eka kutuba meswara fasa. No ubaba wa haho. Shango njuji atarimu mabangu yanu. Hamani zo wahaba. Za utoza nruadabu. Za usafihi ya daula. Hewe, utijotonga. Enyunguji social finiho. Bajimbe swali hii. Ujomba utoza wadabu. Nimotumanashe waho.
nuzaho wano weshelee amhambiwa ndroo yesa huna mbia ya ukaya na we haule nzinu ngebili haina usiku udonda ndrabu ato usiku hadisi ya Azra sidiwaze unipara kuna mbia zekla nizi strategi nizi piege tuwambia kakutaze rugozuba izo ndrabu kutawa ndroo utuwa kaze ndrabu na unte shea uremepanda na teho utehe mimi tikaelo ukaya mbujwa ukaya na mbu wapewu hodahoni shawo modahoni njajujwa keni hulate shale luo hajimba swali hii usa kutina mbavanu ngokomeyo harumandrabo na makalima ya uzalisa kodo harumayeti na avo kuna ujibiwa ukujibiwa kwa utozo adabu wekujibiwa kwa utozo adabu na ungo utozo ndo adabu yabo ntube nyungu pia batu kufa komoro harumale suala la hajimbe swali hilo sibambabi titi shaifiniho shema kusada hangu nguna mbarikini nyima njena njuka yudunga sika ujenjeni mambieni watu kufa komori hema haba hangu netia hangu ya uka ngamlavo ngamlavo amini ajuzo mungo miraru njajo subutindes muftil akbar tuahiri bisedi maulana jamalulain njajo subuti Sambal hadi si haki yesaru mazerongo ikanga mabao ngwambo kaya mimi silolema na mufti huo de mwana mshohangu esa mufti wa baba wa henti ya bosi wana wa mufti ketubidi lelo rudomba makalima ya josababisha mbaba hatu mbaya hatu yavumbulwa nai hawakati ikao Mwenyezi Mungu hamtukuza na mguna nzaike Garumaze arumu zambeboni kama Mwenyezi Mungu abenze. Alafu wali wa prepare wa mikundi, shawarukume. Nelhadi harwa jwa niwe. Mintu azia. Shatika ujani mwambieni. Ndenge ushahidi yenti lebavu wa mji hemiji yomilia hangu. Isel hadi zonrabo belhango jwe hona lola tulalika kadonraru. Wambiwa jwa niwe. Shawati jindwa unomdu gartawo tila kirimwe. Wa unomdu ula gartawo tila kirimwe. Mimi njia tataya. Nga mwziani da minanyi. Yesa zuna mbao. Tinuguza utendani. Yesa timabani mika juto za ndo adabu. Miti abdelagwa. No. Mimu abatilaki. Wahe amani. Wahe nti. Mimi. Nga muhimi. Nga mshengirio ya amani ya nti. Miti ya belagwa. Esa mtuanza jendo tularuma makatikati. Hamandaye wabahizioruma katikati ya gri. Ya vitritente. Mtuambe nimero. Esa yotinjema. Hemu inyi. Hemu inyi. Sheka wala tika ujoka lalahe. Ujoka tamba. Ukanjaruma magari ya vitritente ata. Ya gri ata. Wano. Shakuna ujua. Usafiwa baba hatu, nwadadza hatu, nedaula, alafu jive nafasi. No, no. Haina wa mde ya mtoza adabu. Ya bovahe, gene na mna ya uvira. Ya bo, otufakomor, chenzale jaku, shatika ujana mbeukana, tika ulaani randzi. Ema kalima ya ndrabu, wanduna rejarume video ya hangu. Njajwe paro subuti ni demru. Alafweka yode termo mbali yao, mjo mjini, mjo mabetide ya mufti, njajo subutinde ya mufti. Ze video zongi zo yabo, yabo mjitrompe, wanunga juanga la ze video, uzo na hamba, na mguna mrehemu. Bahia kaunipara, hanabea taharinti rehemu mufti, za mguna usamihi. Na wana mbea harii, yendu zahe, za matisiri, nga mine vokali yovanu. Tamba, hanabari wangu nungu ya mufti tabaa. Zori labo tikaza labo. Mwamba mguna mrehemu ya mlaze wema. Mguna nzaike, garmaze arubu zambeboni. Hoji mlifu, ho silamu. Alafuna waka, ya kani zoti jo upara. Tabai, hai, ngehamba. Gudungu mwa ilhadi. Tamba ilhadi, wati mufti. Uwa hamba ilhadi. Uwa mrazi wa kumeri hamadami.
Raka weshi tabu na shida. Damina ye. Raka na wakati wa uhadisi. Zerungo zinu. Yabo miumambia kabela. Sihaki. Unwa ketida unawandu. Mwanze menye. Eledaho. Mwanze mchongezo anruazi. Wamane. Izoti ya kibela hadi. Zoti zerungo na mwambia. Alafika kazi ya mjibia. Bata mba. Yabo tika ulida abu za tumjibia. Nielewe ukana. Washanje namna itwangezwa nrazi soti pia ni madhuma na leo yavo waelewa ya ukakweli yaelewa yavo na mdurejei yambe ukana valatibwewa na rasami hilani. Shamru kende ya renga wandu ya wambia wantahe hariwa niwe na waje. Minja tataya alafuwa saya wabaliwa esoko jaka unijua. Wajoka onisiwa hami katila kidami. Waonisiwa hamaru wakaza jumeli. Katila kidole. Benga mwambi onikana. Njata taya. Tina utataya. Yesami tina udea mru. Tina usafihi mru. Gamjomba zekweli. Hausisindri amani. No usalama. Nishwara fasha henti. Mwenyezi mgu wajorivukisha. Yabodo fereshea. Wanama wanjia banu. Mishe mesaji nebea banu. Yeti hangu mwishia, libavu la hangu mwishia, umjiwa hangu mwishia, libavu la ihamavu waishia, umji mtukufu wa hahaya waishia, izonrabo njade ya mufti, izonrabo njajoparo subuti ni mdeye, sirongo za elhadi ya ukati haki, alafuende wa motewa ya ukaritide ya mufti, izonrabo njajo subuti, hata wakati uzima e video yongio yabo baika mwanzumba lezenda bo hizo mdambe lilo ah na mtu huja madabu mapulu amjamni uwe nelhadi mjamni uwe na mjamni uwe sha na mjanyo kume msije mzima wala msije waili bemisi wanyuke na ukiri yabo wanasho hangu wadada hangu wababa hangu mabani hangu rahana majoya ya udungana harumale bangwe kuu la dunia lizerezo sosio oskwalelo tse zamba village shanga mina akina ukana zuna kamba zole ze kweli do sabuzi njatoza mdu adabu na ushukuria emadhomana wahenti na ushukuria emachapa kalamu wajunra ula ya Faransa hesha rafa na mdungana wahenti hamazuki wangu fakihidini hau nitartibisha, hau nongoza, soo, laudunga, witina ukana, tituza ndu adabu, hau tifedhe hiwandu, yesangwa aminia ukana, maudu, gami mdu wa ukaya, ni himaru wa marengu mahuu, ni rungoze wandu, hanamna, ya amani, ya vonja jofanya rungo, za utongeza, njitendani, ah, ya bonja jufanya rungu za utongeza njendani. Ya bonga mshukurio. Handani. Ele chama epartia serse. Ikawa muamini ya ukana. Chandisa na mirongozi wa urungowa. Babi hambabi. Wakauni amini. Ili wakaurambu wa ukaya. Gamjosoma. Namna mastehi. Namna udungana. Namna mshiliano. Autaha ya amani ya heti, wanipangisha rumama kalma mema, na tartibu, na usawa, lelo, ele jila hangu, galishili wawo haruma ule mengu wa dunia. Itwengeza, lekungumanyo la RDDS, wahankulia. Ye ismu neleji, nubina adamu wa hangu, wanome, wararu haruma, ema porto parol, wa RDDS, izo kazijakabure, esanga mwamina ukaya, ekatika mtovu adabu, yabu RDDC, kwa jajoni wanidi, wambeni kemkalimani. Shauli yonga mina maste, na ubame shora fasha henti, ni amani henti, haruma za fikra ikao, nizo RDDC walonizo, haruma uoni, wabana fakihidini wa mdadabi, watanga njiha, hame hamshe, waile ukana, na renge tilaki, baishe lelo, ye mambro,
wahe parti ya serse shaketuzia haina mahalani walio mkoti wa usisinda amani na mshirikiano wa sabuzi haruma zazima njema zaimwa he daula nga mdojwa urumishiha hema stehi yangu na nyipia yabo nga mbesholo marahaba tena marahaba watukufa Komor marahaba manama Stevu marahaba yesalelo ye dunia kamil wa shiao wa dungao izo na mbao haruma namna mastei na adabu na uvame sharafa shahenti ya hangu nilibavula hangu nomjua hangu haruma za azma jema zahem huu wahe daula sedina rais azala thuman mika jude ya mru mika jude ya wanru mika jusafihi mji mika jata bahinye nyimaruma nelhadi mjemni uwe alafumbali ya onrabo ukana haritide ya mufti izonrabo e video ya hangu ngiyo yabo shenlibro ngaoniyo YouTube ngendao habari za Komori ngendao kavati mbabahanu yabo nadea mufti ljumhuria Tahir bin Said Maulana Jamalulaili mwenyezi mga jomrehemu mguyanze ukaya zenya katiri za mbili ya uzinu ngeharuma ze ardhi za mbeboni ohanza ya robana lamina Mnyezi mga jali ya uka, rikeda sinae, mauru chwa kiyama, karibu na mtume, haruma mjomba wa Firdausi, yesa wa mjikao, uhensizi wa ikairi, waheze ume, Muhammad al-Rasulullah, jerikeda sinae, ya umul kiyama, beboni, ohadze robba la lamina. Ni maruma nilhadi mjemni uwe, na mjonyo kume. Msije wa hili, ba, emisi ya hanyu kena ukiri. Na misi na urema mru, shanga muamine matu ya hangu. Matu ya hangu ya mema. Na mjie muzise. Nga mjua mbilo ke matu ya hangu ya mema. Ikaka mtu kubali. Na mwa doi njesi. Doi njesi. Hawa mta ya fundi wangu. Sedi. Leopara seda simaku. Na mwani mwa mta ya seda simaku. Fundi wangu. Ba wangena muo. Muzise ukaya. Ehariti laki. Ole matu ya heyo mema. Yode mana na baukana mjonyo kume. Na mwadwa njesi. Atamkini kemparse mafoto ya hangu. Harumo wandu walio. Na nezitarahi. Mbabia njesi. Ngami yabu. Yabu tika mwambia nuka. Mtije mzima wala wa ili. Na mjonyo kume. Nuku tina umremani. Shaa. Kamna ushinda ikamja wa ili. Kamna ushinda mnireme. Ikamja mzima, kana ushida. Yawo miswe kena ukiri. Shatika ujante ushaidi, ishelee, isa kamja nyokume, gamu amini, ya ukana, mkini, wanjie kode uzungo ni hangu. Ikamja nyokume. Sha, ulionga mwanzu ya amani, tika ujante regenti ushaidi, nilejera, nomji, nomji mtukufu, ikawde na nilio, taasim tana masihu, harumo mji mtukufu, wa madina tilhahaya, Mungwajua hati na mwataale, kamyezi mga benzi. Yabu tika mwambia nukana, tosa na salamu, hojulanyu, mguna mwetini na muo, wanono, maisha mema, amani na usalama, mguya vukishe, ye mhuwa hedaula, sedina rais, Azal Othman, hosonimwa o wongozi, wa mzadze na mbaru wa mwando, bibi ambar, nesirkal kamil, mahaba, watuan, na wanzuan, hosonu mwanyu. Mwishia mwabati la kiade ya mru na mdrenge ya Kur'ani msomezindu mnihanie. Yesa, mika jude ya mru, mika jude ya mji, mika jusafi mru choka yonti. Ni mlengao ne zinrabo, ze video za hangu, gizo yabo. Kamna ushinda mnitekudi, kamna ushinda mnitekudi. Yesa ze video nafanya, gizo yabo. Yabo, mguna rehemu wa umbati Muhammad, mguya ula zebuema, oha ze roba la lamina. Fakihidin, tosa na salamu. Lechama la RDDC, khair baraka unono afya, e parti ya serse, mguna etukuze, wa mwejane mwa edaula, hadara jaza juu, rahanizo, yalonizo, ohanza jela waenza. Tilak, tosa, nasalam, hojula nyotukufu.